kwanza katika mwaka mpya 2021. Seti mpya pia au muonekano ni mpya pia, na hiyo inaashiria kwamba mambo mwaka mpya na mambo mapya. Karibu sana kwenye Chill na Sky mpya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umekuwa ni mwaka ulioanza vizuri kwako, lakini pia kwa 2020 umekuwa ni mwaka wenye changamoto kubwa. Tunaomba 2021 uwe mwaka wa tofauti. Mgeni wangu wa kwanza katika msimu mpya wa Chill na Sky ni amefahamika zaidi kama mtu wa matangazo, sauti yenye mamlaka katika matangazo mbalimbali ya radio, ya TV, lakini pia producer, mwimbaji wa R&B na muziki mwingine, na sasa hivi amejikita zaidi katika uigizaji wa series, lakini naamini pia kwenye filamu anaelekea huko. Max Rioba au Maximilian Rioba. Kaka vipi? Salama. Una kofia nyingi sana zinakaa kichwani. Naamini kuna zingine sijazitaja. Yes. Mshauri na saha. Sinaona sasa. Naam. Mambo vipi Max? Salama kabisa kwako. Aisi niko poa sana. Tunaonana kwenye shughuli 2-3. Tulikutana kwenye uzinduzi wa Nyara, filamu ambayo imetengeneza historia kwa kuwa moja kati ya filamu za kwanza zenye kiwango fulani cha kuridhisha kuonyeshwa hata kwenye sinema. Tuongee kwanza kuhusiana na reaction yako ya kwanza kuiona Nyara. Nilipata bahati kwanza kuwepo from the beginning. Wakati walikuwa wameanza kuitengeneza. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao nilihusishwa somehow kwa namna moja au nyingine kuanzia mwanzo wa utengenezaji wa Nyara, na nilitabiria kwamba kama itakwenda kama walivyokuwa wamepanga, then itaenda kuwa kitu tofauti. And ninaamini itafungua njia kwa watu wengine, kwa sababu tumeona kwamba ukiingia kwenye theater za hapa nchini Tanzania ni filamu za Hollywood peke yake ndizo zinazoonyeshwa. Na uliona reaction pia ya watu wakati wanaitazama, wanashangilia. Ilikupa hope gani, matumaini gani? Ni kama mtu ambaye anajua kwamba hichi kitu kipo. Kwa hiyo sikushangazwa sana. Nilitegemea mapokezi makubwa na mazuri. Nilifurahi pia kumuona mpaka hata mheshimiwa waziri alikuwepo. Kwa hata ule uwepo wa serikali kwenye kusupport kazi nzuri, kwangu mimi ilikuwa ni kitu kizuri sana. Waigizaji wamefanya vizuri sana. Kwa wote mimi nafikiri vijana walikuwa wanaigiza action, I think wamefanya kazi kubwa sana. Na hata namna ya kuzishuti zile haikuwa kitu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi nilitegemea mapokezi makubwa, na nilikuwa nimekaa naangalia kwenye premiere, nasema acha nisikie reaction. Kuna mtu alikuwa amekaa pembeni yangu, alikuwa anahangaika sana na mguu midadi wakati wanapigana pale, jamani ndio kama anaendesha gari. So nilijua kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo na kusihi sana, kama hujaitazama filamu ya Nyara, fanya hivyo. Inaonyeshwa katika majumba ya sinema mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Tanga, Zanzibar, kote inaonyeshwa. Lakini pia unaweza ukaipata kwenye application ya Nilipe to support kazi za Tanzania, kuwapa uwezo zaidi ili waendelee kujituma na kuwekeza fedha. Na hata makampuni pia yanakaribishwa kusupport talents za hapa nyumbani Tanzania. Na nirudi kwako wewe kwenye Women. Hongera sana Max kwa kazi nzuri. Quality sound ya zile nyimbo zinazotumika mle. I say mzee, naamini kwamba haikuwa kazi rahisi by the way. Hata kidogo. Yaani mwaka 2020 ulikuwa ni mzito kwetu sisi. Kwa hiyo tulifanya kazi sana kuhakikisha kwamba, kwa sababu tulijaribu maji, wanasema Waswahili tumejaribu maji. Sasa tukasema tukiyaonea ni shai itakuwa sio vizuri. Kwa tukasema hebu tuonyeshe tofauti. Hebu tuonyeshe kwamba inawezekana tukafanya hichi kitu hapa Tanzania na kikaonekana vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunadaiwa kila tukitoa episode moja, tunadaiwa quality iendelee au iwe nzuri zaidi, tunadaiwa dialogue story iweze kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge ambayo tumeipokea na tumefanya vizuri. Nikiangalia episode ya kwanza mpaka ya 9, si ndio? Imefika. Ndio tumestop kidogo. Production inaendelea au ndio tumeishia hapo? Tuliacha tukasema tunapoingia sasa huu mwaka wa 2021 tujipange, kwa sababu tulikuwa again
tunajifanyia kila kitu wenyewe. Okay. Kwa unajikuta kwamba siwezi kuwapa mashabiki kila wiki episode moja. Kwa tukasema kwamba hebu tupumzike kwanza, alafu tufanye episode za kutosha. Ili tukiachia tunakwambia una uhakika utaziona kila wiki, tunatoa episode moja kwa wiki kwa muda fulani. Okay. Yeah. Nikiziangalia episode zote za Wema, naona kuna pesa nyingi sana imetumika pale. Yes. Na naamini ni pesa ya mfukoni ya mtu, mtu mwenyewe naamini ni wewe Max. Yes. Very true. Au sio? Yeah. Umewezaje kuingia mfukoni kufanya kitu ambacho unaamini kwa mwanzo hakiwezi kurudishia hela? Bill Gates aliwahi kusema kwamba matajiri ni watu ambao huwa wanakubali kujaribu, kubali kutumia walichonacho ili waweze kusogea mahali fulani. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni jambo la kusema tujaribu. Na kwenye kujaribu kwenye business kuna kitu anaita risks. Sijui Kiswahili itakuwa ni nini. Kwa unaposema bwana hebu twende hivyo hivyo, huangalii tena nyuma. Na bahati mbaya zaidi ukishawaonjesha watu, ukirudi ukacompromise ukasema hebu tutumie kamera hizi, au tayari watu wanasema hapana bwana, hapo umetuzingua. Kwa hiyo sisi tukasema tubakie pale pale. So nimeingia mfukoni, zimetumika milioni nyingi sana. Yes. Hata sijui hata idadi kamili. Ni nyingi sana kwa sababu ukiangalia episode, tuseme episode hii ya mwisho ambayo ilikuwa ndefu, by the way ilikuwa zaidi ya dakika 20. Dakika 30. Kwa sababu zile nyingine zilikuwa 5, 9, 10. Naona kwa kweli ni pesa nyingi sana, lakini sio pesa tu. Lakini kukamilisha hiyo location, kuwapata wale watu, na umepata watu wazito, wasanii kina Shilole, Feed Q, Wema na wengine wengi. Unaona uliwezaje na hiyo complication ya kukusanya again, ukiwa unafanya kitu kizuri, mara nyingi watu wanapokea vizuri, na watu wengi wanapenda kujichanganya kwenye vitu vizuri. Kwa hiyo, na kingine ni kwamba nina list ya marafiki ambao ni wengi sana, ambao ni celebrities wa Tanzania. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni swala la kupigiana simu, bwana njoo tukae hapa na kitu chetu, na kila mmoja kwa kweli alipokea vizuri sana. So sikuwa na tatizo kwenye hilo. Nyuma ya production kuna timu kubwa sana? Hapana. Wako watu 5. Okay. 2. Kwa maana ya mwandishi, kuna mwandishi, kuna watayarishaji, kuna wanaoshuti, na kuna mtu wa sound. Okay. Na tunakuwa of course watu kama wa makeup tunakuwa tunawahaya. Kutokana na sio wa kwetu, kwa wale tunakuwa tunawalipa wanakuja kufanya kazi kutokana na episode moja. Mtu ambaye namfahamu ambaye anafahamika kwa wengi ni Alan Wapigo, ambaye naamini ni mzee wa sound, na sound ilikuwa crisp and clear. Huyo ndio nyumbani kwake hapa. Na umekuwa naye kwa muda mrefu sana jamaa? Miaka 11 sasa. Nimefanya mengi sana. Sana. Max, kwako kwenye kufanya visual sio mgeni, sio kitu cha kwanza. Umeshiriki kwenye music videos, umeshiriki kwenye matangazo ya brands kubwa kabisa. Lakini umejifunza nini kwenye production ya Women ukitofautisha na productions zingine? Kwanza nina bahati sana kwamba huu ndio ulikuwa mwaka uliopita 2020 ndio ulikuwa mwaka pekee ambao nimeingia kwenye motion picture production. Kwenye filamu na series. Alafu nimefanya series 2 zenye production style tofauti. Nimefanya Karma pamoja na Women. Kwenye Women ni more tumerelax, umeme katika hii tutamalizia kesho, huyu bwana amekosa shati jeupe basi kausha kesho. Lakini kwenye Karma ni kwa tunaenda hivyo. Kwa nimejifunza hivi, kuna production ambazo ni za tunaita za kijeshi, ambazo ni kama Karma, mnakwenda kwa haraka, yani vitu vinapangwa vizuri lakini speed yake ni haraka sana. Lakini kuna production sasa kama ya type za kama Nyara, itachukua miaka kadhaa, yani ukikimbiza tu unafeli. Kwa sababu tunaposhoot kwenye Women, tukimaliza kushoot tuna kama siku 4 kwa episode moja, tuna siku 4 za kuiangalia. Kwa ile first cut ya kwanza tunaangalia tu,
kuna tatizo, kuna tatizo, kuna tatizo, kuna tatizo. And then tuna vitu kama kufanya vitu wanaita ADR, ambazo ni sauti zinazorekodiwa studio, ambazo zinapaswa kureplace sauti za field. Sisi hatupendi kufanya ADR kwenye kila kitu. Kwa sababu unaondoa naksh, kwamba tulikuwa tumekaa hapa kuna AC inasikika. Of course tunaweza tukadesign tukavipata, lakini unataka upate natural. Kwa tunatumia vitu kama hizi lapels, tunatumia booms, umenielewa? And tuna combine sasa sound ya field na sound ya studio. Mara nyingi sana kazi ya Alan kubwa ni kumatch hizi sound mbili, ili wewe unaitazama usijue kabisa wapi wamefanya studio, wapi wamefanya film. Na huwezi jua. Yani hata ukipewa vipi huwezi kujua. Yani kuna sound kabisa mimi nikikaa nikiziangalia nasema okay, hata uweke dau la dola milioni 1 mtu hawezi kujua hii ilikuwa field, hii ilikuwa studio. Lakini tuna minimize sana matumizi ya studio ili kuweza kuongeza uhalisia. Na uliona tatizo la wapenzi wa series ama mashabiki wa hivi vitu, ukiwapa ndio wanahitaji zaidi. Ukiwapa leo wakisubiri ya 5, ya 5 ikiisha wanataka ya 6 tena, na mwisho wa siku hauwezi ukakidhi na haja zao. IGTV ndio ambako ulikuwa unairusha, na IGTV ni platform ambao ya Instagram ambao bado haijawa monetized, kwamba upati chochote. Mwingine angewaza haraka haraka kwamba kwa nini Max asingepeleka YouTube? Well, mimi siamini kama YouTube inalipa kimtazamo wangu. Kwa hiyo naona YouTube ni tumetengenezewa picha ili tuweze kuamini hivi. Inaweza kulipa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima, vigezo ambavyo lazima ufikie ili uweze kuanza kulipwa kidogo. Kwa niliangalia safari hiyo mpaka niweze kufika huko, sio safari ya mwaka 2020 au 2021. Kwa nikasema mimi ninachokitaka kikubwa kabisa, idea yangu ya kwanza haikuwa kulipwa. Idea yangu ya kwanza ilikuwa ni reach ya watu, kuwafikia watu. Na nikafikiri katika vyombo viwili hivi, YouTube na Instagram, kwa upande wa Tanzania tuna mara nyingi sana tuna access au tunatumia sana Instagram zaidi ya YouTube. Lakini pia nikafikiria kitu kingine. Kuna maoni ya watu ambao ni real time, unayapata kirahisi sana kwenye YouTube, kwenye Instagram zaidi ya YouTube. Comments, wewe unajua watu wanasoma comments nyingi sana na kuinteract kwenye Instagram kuliko kwenye YouTube. Unaweza kukuta YouTube ina comment 100, lakini zile comment hazina hata additional replies. Zile threads zile. Lakini ukienda kwenye Instagram kuna comment 100, unaweza kukuta comment moja ina thread 225. Kwa hiyo kwangu mimi ilinisaidia sana. Ilikuwa ni marketing strategy yetu, kwamba tunataka kuwafikia watu wengi sana, na watu wengi sana Bongo wako huku kwenye Instagram. Lakini pia IGTV inakuonyesha quality kwenye HD kabisa, quality ya juu ambayo ni ya kawaida, ambayo pia YouTube wanaonyesha. Kwa hiyo tukafikiri kwamba hebu tuanzie huku, na kweli ilifanikiwa sana. Nilikuwa naona watu walivyopagawa, yani hatari. Alafu ni audience fulani ambayo huwa haiangalii movie za nyumbani. Unajua kuna hiyo kwamba tumekuwa na movie ambazo kuna audience kubwa sana ambao inaziona kama ziko low quality. Lakini niliona watu ambao unaona hata anavyoeleza comment yake, unaona huyu ni mtu ambaye anaangalia sana movie lakini ameridhishwa na alichokipata kwenye women. Kabla hujaenda kwenye kama kibaki hapo kwenye women, talent yako kama mwigizaji, respect mzee. Asante sana Mr. Temba Mwezi. Unahitaji jina lako ni nani? Temba. Mnyamwezi, una biashara zako, drama zako, unachanganya watu na nini. Hii ni talent ambayo wengi walikuwa hawajui Max, ambao sasa hivi wameiona kwenye women, of course, na kwenye Kalma. Lakini naamini kwamba huko nyuma ulijigundua kitambo, si ndio? Ni kitu ambacho ulikianza lini kuigiza?
sikuanza kuigiza muda mrefu, lakini nilijua naweza kuigiza tangu nikiwa mdogo. Okay. Mimi siku zote nimekuwa tu tofauti na, yani shida yangu sikuwahi kuingia kwenye filamu muda. Shida yangu kubwa ilikuwa ni quality. Tu kwamba singeweza kufanya stories za bongo movies au nini za kawaida zile zamani, sababu nilikuwa naona zina mapungufu mengi. Lakini nikasema kuna siku nitaingia, na nikiingia nitakuwa tofauti. Kwa hiyo siku ikawa ndio mwaka 2020. Yeah. Na reaction imekuwa superb. Of course. Sikutegemea kiasi hicho, naweza kuwa mkweli. Okay. Lakini sasa hivi nikipita hata Mlimani City places, yani mimi naweza nikazuiwa na mtu bana, samani kidogo bana fulani, afu wananiita majina ya character. Okay. Derek au Temba. Like yes. Kwa kwanza ninashukuru sana. Nilikuwa na vitu vingi, nilikuwa na hofu kwamba watu wanaweza wakasema jamaa sio, yani kama labda ana force kuingia kwenye game. Lakini reception imekuwa nzuri mno, mapokezi yamekuwa mazuri mno, na mimi naweza tu nikasema kwamba mwaka huu wa 2021 kuna vitu vingi sana vinakuja. Derek kiwa kwenye Kalma. Ilikuwaje ukaingia kwenye series hii? So mimi na Wema tumekuwa washikaji kwa muda mrefu sana. Okay. Kwa hiyo tulikuwa kama tumefanya, yani mawazo yamegongana. Wema alikuwa ananitafuta na mimi namtafuta. Wakaniambia bwana nitakuja tuongee, na mimi naambia bwana nakuhitaji sana tuje tuongee. Kwa hiyo tukakutana and akaniambia bwana mimi na kitu changu hiki hapa and natamani sana mimi na wewe tuweze kuwa kwenye hii series. You are among the main characters. Nikasema inakuaje hiyo? Kumbuka nimeanza na women ambayo ni ya Kiingereza. Na mimi ni mdau wa lugha zote mbili. Kiswahili naongea vizuri kabisa, na Kiingereza naongea vizuri. Kwa hiyo nikaanza kuwa na mashaka kwamba okay, tutafanyaje? Lakini kwa sababu pia Karma ni kazi ambayo ni ya DSTV. Kwa ilikukwa ina vigezo, huwezi kufanya hivi. Sisi kwenye women unajua hatuna masharti mengi. Sio mengi. Tunajiachia kwa sababu ni kwetu. Kwa nikasema anyway, hey, I guess ulikuwa muda umefika tujaribu. Kwa tulivyoingia tu kuanza, mwanzoni ilikuwa kidogo unajaribu kuadjust na vitu na speed na nini, lakini nilivitegemea hivi kwa sababu kama unavyojua mimi kwenye production nimefanya siku nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa challenging kidogo, lakini sasa hivi nimezoea sana. Na location, nakumbuka Wema alikuwa anaandika jinsi ambavyo location inavumlia muda. Hebu tupe experience ya kushoot kama ikoje? Inachosha kiasi gani? Labda niseme kwamba story ya Karma pia ni story ambayo imetengenezwa kwenye mandhari tofauti. Kuna ushuani sana, afu kuna uswahilini sana. Kwa hiyo hata kuzipata hizi location ukazisecure ukafanya season kama 5 sio kazi ndogo. Kwa hiyo watu ambao department inahusika na mambo ya reki ambayo ni mambo ya kutafuta location, mimi naipa salute sana kwa sababu kupata baadhi ya locations wanasema okay, hapa tumepataje, sio, umenielewa? Lakini pia kuna zile location ambazo labda tulibook jana au wiki iliyopita kwa ajili ya kesho. Napigiwa simu dakika ya mwisho, bana mzee hapa bana amesema hapana, tumje mchukue hela zenu. Sasa DSTV hawezi wakasubiri. Kwa kuna hivyo vitu ambavyo yani kuna zile dakika za mwisho mbio mbio, lakini timu imekuwa very steady. Mimi nafikiri kama tuseme labda sijafanya productions nyingi, I think kwenye production ya Karma kuna watu ambao wana synchronize vizuri sana. Kwa hiyo kuna masuala ya makeup and stuff, kwa mnaweza kwenda sehemu ndio mmehamisha kwenda kwenye location nyingine, inabidi makeup zibadilishwe na vitu kama hivyo. Kidogo vinakuwa vinakula muda, lakini ukiwa na mtu kama Wema, ukiwa na mtu kama Neema Ndepanya mtashuti hata paka jua lichomoze. Yani kwa hiyo wanapiga kazi. Bulldozers. Wema, hebu muongelee Wema kwenye kazi. Watu sijui kwa sababu watu wananiambia unaanza kufanya kazi na Wema utasumbuka sana. I think ni kwa sababu Wema pia amebadilika sana. Okay. Wema ameamua kuwa mfanyakazi. Brother, Wema anafanya kazi. Wema anaweza kashuti 2 days consecutive. Siku 2 nzima. Anaweza kashuti kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili. Kwa hiyo ameamua kwamba sio yule Wema ambaye watu walikuwa wanamtafsiri labda atasema atakuja location Haji.
Wema ndiye mtu ambaye ni wa mwisho kuchoka. Okay. Yani mtachoka, utasikia anakuja anasema Derek twende tumalize. Kwa na ukimtoa huko unamrudisha kwenye women ambapo pia karakta yake Tatiana ana deliver very well. Kwa mimi nafikiri tumekuwa na bahati sana kwamba tunafanya kazi na mtu ambaye kidogo ameamua. Na unajua uzuri wa Wema, akiamua kitu chake anakishikia bango mpaka kimalizike. Okay. Yeah. Na kuna wakati ulipost Instagram ukimuelezea Wema kama mtu fulani muhimu sana kwako sasa hivi. Kama rafiki, ukiachilia mambo ya kazi, yukoje Wema sasa hivi? Mimi Wema amekuwa msikivu sana kwangu. Sana. Yani na anaelewa kwa mfano ninapaswa kufanya labda interview na Sky, anaelewa inabidi niende. Okay. Kwa anaelewa. Mimi unajua sijawahi kugombana na Wema. Hata siku moja. Nimefahamiana na Wema miaka mingi mno. Hata siku moja sijawahi kupishana kauli. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo bond ya urafiki wa pekee sana. Wema ni mtu ambaye hata nje ya kazi naweza tukao tunaongea labda kufikiria project nyingine, nitamuita ataniambia niko zangu huku mbali lakini nitahakikisha nimepita kabla ya muda fulani. Kwa hiyo na anaweza akafanya hata akadrive umbali mrefu sana kuja ku make sure kwamba tumekutana, tumediscuss tunachodiscuss na vitu kama hivyo. Okay. So bond yetu sisi imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ninapofanya karma, ninafanya karma ya rafiki yangu. Siangalii, kuna vitu vingi mimi siviangalii. Naangalia kwamba hii ni rafiki yangu, nitafanya kwa uzuri kwa kadri niwezavyo. Anapokuja kufanya women, ana deliver zaidi ya kawaida. Okay. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ya kazi na urafiki. Yeah. Muonekano wa Wema sasa hivi umebadilika, ni mwembamba sana. Na baadhi ya watu wanaweza kaisi labda kiafya, kwa maana ya ile kupiga kazi inawezekana akawa sio kiivo. So kazi zinapigwa na she's very strong. Muonekano wa Wema mimi siwezi kuzungumzia. Okay. Ni kitu ambacho ni cha kwake binafsi. Lakini ule muonekano wa Wema usitafsiriwe kwamba ni mlegevu. Oh yeah, yes. Watu wanaweza kawa nahisi hivyo. Very strong. Na pia kingine kuna picha nyingi tu za Wema ambazo watu wanazitengeneza lakini kuna vitu vingi pia hawavijui. Okay. Inapokuja hata kwenye swala la chakula huwezi kuamini. Wema ana prefer ugali na mtindi na dagaa na mchicha. Hivyo vya Kiafrika vile. Yeah, kabisa. Yaani ukimwekea pizza na ugali atakwambia hii pizza kuleni, naomba ni ugali wangu. Okay. Sio, umenielewa? Yeah. Kwa hiyo nafikiri pia ni celebrity ambaye kwa level yake alipaswa kuwa na maringo sana. Lakini haringi. Yaani unaweza ukamuaccess Wema ukakaa naye chini hata ukashangaa. Yaani picha tu zinatengenezwa lakini Wema haringi hata kidogo. Hata kidogo. Yaani kimeshindikana bana, kuna mtindi tuna ugali, naombeni hivyo fresh yani. Na si kwamba labda vyakula vyake viko vya kishua wengine hapana. Okay. Yeah. That's Wema ambaye unamjua wewe. Wema namfahamu. Yeah. So una enjoy kwenye kama sana, yani sana. Yeah. Na tumeshapiga season 4. Tunaendelea. Yeah. Yeah. Kitu gani ambacho cha pekee sana ambacho unaendelea kujifunza kwenye kama katika kazi lakini pia mahusiano na waigizaji wengine? Kikubwa ni unajua mimi sasa ninapoingia kwenye karma naingia kwa kofia mbili kama Derek, lakini pia naingia kama producer. Yeah, yani naiangalia kama producer. Okay. Kwa hiyo pia nina study characters zingine. Huyu anaweza nikamweka sehemu fulani. Huyu anaweza kaigiza. Okay, kumbe huyu ni mzuri sana kwenye area. Kwa mfano yule msichana ambaye anaigiza kama mke wangu mtarajiwa, Misa. She's very good. Kwenye acting ni mzuri sana. Yaani nikimwangalia huwa anasema I say, okay, kweli Tanzania kuna vipaji. Anaigiza pia kama mdogo wangu Nama. Excellent. Hemedi, excellent. Yaani nikiangalia pati zao wote hawa, hata anaigiza kama mdogo wangu wa kiume. Okay. Hawa ni watu wapya wameingia kwenye industry lakini wanaonyesha vitu ambavyo vinaenda kubadilisha mtazamo mkubwa sana wa tasnia ya filamu kwa muda mrefu sana. Okay.
Mgeni wangu ni Max Rioba, mwigizaji, producer, mwimbaji na vyo vingi sana ambavyo jina lake linasimamia. Hii ni Chill na Sky, tunapata break fupi, tutazungumza mengi kuhusiana na pati ya muziki kidogo. Na tutaingia kidogo kwenye familia. Max ni moja kati ya baba good dads, au sio madingi. Ni dads ama washua wazuri sana ambao wana inspire vijana wengi. Tutarejea baada ya muda mfupi.